What's up everybody? Karibu JbLivemusic.com. Naitwa Josiah Brown, ni audio technician. Leo katika lesson yetu ningependa tuanze kufahamu aina ya audio cable ambazo tunaweza kutumia kwenye signal chain. Unapozungumzia good sound ni long process kidogo. Leo nitazungumzia cable 4 ambazo ni XLR cables, TRS cables, TS cables, network or Cat5 cables. Katika cable nilizotangulia kuzitaja hapo, nitaanza kuzungumzia XLR cable. Wengi wetu tunaweza tukawa tunaifahamu XLR cable. XLR cable inafahamika kama microphone cable. Kwa kawaida inatumika kufanya connection on the stage. Tuna connect microphone kwenda kwenye mixer, tuna connect guitar baada ya conversion kwenye direct box. Tunatumia kusend signal kutoka kwenye stage kwenda front of house or FOH. Snake cable. XLR cable pia inafahamika kama balanced cable kwa sababu inaweza kubeba 2 audio signals. So kama mixer zetu zinaweza kupokea balanced signal, it means tutatumia balanced cable ambayo ni XLR cable. So XLR cable ina vichwa viwili ambavyo ni dume na jike. Mbele ya XLR cable ndio kuna kichwa ambacho ni jike, na nyuma ya XLR cable ndio kuna kichwa ambacho ni dume, ambacho unaona kina hizo pini 3 ndani, na jike ni hicho ambacho unaona kina matundu 3. Na hayo matundu au hizo pini zinaenda kwa namba. Kuna namba 1, namba 2 na namba 3. Na ndani ya XLR cable kuna waya 3 ambazo zinakuja kuwa connected na hizo pini au hayo matundu 3. Na hizo waya za ndani pia zina color codes kama unavyoona hapo. Zipo XLR cable ambazo ziko waya 4 ndani, lakini hizo zisikuchanganye. Tunazungumzia kwanza XLR cables ambayo ina waya 3 ndani. Tuende kwenye hizo color codes. Hapa tuna color code ambazo zipo tumepewa. Tuna color code nyekundu ambayo inakuwa connected kwenye namba 2 ambayo hii ni hot au in phase, na kuna color code black ambayo hii inakuwa connected kwenye namba 3 ambayo hii ni cold au out of phase. Alafu kuna hii ambayo inakuwa haina magamba, ipo tu uchi, ambayo inakuwa connected kwenye namba 1, initial drain wire. Tukiangalia color code nyingine ambayo tuko nayo hapa ni XLR pia. Tuna blue, alafu tuna nyeupe, alafu tuna hii ambayo inakuwa imechunwa kabisa. Blue ndio inakuwa connected kwenye namba 2, alafu white color code inakuwa connected kwenye namba 3, na hii iliyokwisha kuchunwa hii inakuwa connected kwenye namba 1. Kwa hiyo kwa muunganiko huu tayari tunaweza kupata balanced microphone cable. Sasa kitu kingine ambacho kinaweza kufanyika hapo ni kwamba ukishort pin namba 1 ukaikutanisha na namba 3 ukaacha namba 2, hizo 1 na 3 zikawa zimekutana pamoja, tayari unakuwa umetengeneza unbalanced microphone cable. Na ninapozungumzia balanced na unbalanced, inamaanisha balanced ni stereo cable ambayo ina uwezo kubeba audio signals 2, yani left and right, na mono ni hiyo unbalanced ambayo imeshotiwa. Stereo sio high frequency au mchicha kama wengi wanavyoita. So faida ya balanced cable, inatusaidia kusafirisha signal kwa umbali mrefu bila kupoteza quality iliyotoka kwenye source. Inatusaidia kusafirisha signal kutoka kwenye booth kwenda kwenye loudspeaker, na inatusaidia kutoka kwenye booth pia kwenda kwenye stage monitor speakers.